So Bible nasema enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Jambo lingine na muwape heshima. Hallelujah. Muwape nini? Kumpa mwama heshima ni kumweka kiwango fulani. Hata kama huna pesa, jaribu. Jaribu kabisa. Jaribu. Aya. Arabu Bible nasema mama ni kama chombo kisicho na nguvu. Now, kwa nini mwanamke anaitwa chombo ambacho hakina nguvu? Maumbile ya mke imeundwa kwa njia ambayo anatakiwa kutunzwa na kupewa heshima. Kwa mfano, hebu nichukue huu mtoto yangu hii. Kuja. Mukienda safari, mukae siku mbili, mukae siku mbili hamujaoga, utasikiaje? Nani mwili wake huumia sana? Ni wa huyo au ni wa huyu? Eh? Ni wa mama? Mama hata kukaa siku moja alale kama hajaoga jioni, atanuka sana. Siku nuka vibaya. Mwili wa mama umeumbwa uheshimiwe. Una udhaifu fulani ambao unahitaji utunzwe zaidi. Angalia hii maneno. Huyu alienda tu akanyolewa. Dakika mbili amalizwa. Huyu hata saa hii anangojea. Najua usiunangojea. Aedes, unaona hii maneno? Lazima hii na hii rangi ifanane. Mama mkuu, wewe hata hukujali, ni kweli? Tuliamua tukavoka. Haya, huwa akiingia salon atakama saa mawili. Sasa nataka mniambie, ngoja hapa mzioka. Nataka mniambie, tabia zingine wazee hii ni nini? Sasa hii mambo yote hii ni ya nini hii? Na hii na anaka nyorosa. Choma, si hii. Na akiwa hivi ndio anaonekana ni mwanadamu kabisa. Kama huu angenyoa hii nywele, ikae kama hii pande zote huku, mungesema huu mwanamke ni kama mnyama kidogo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Pia mnajua katika red blood cells za mwanamke kuna tofauti kubwa kidogo ya damu ya mwanamke na mwanaume katika hali. For instance, leo mkisturiwa, kwa maana mwanaume ameumbwa awe mtu wa vita. Na hii mkono, damu ya mume, oxidation inaoleta nguvu kwa misuli huwa iko high kuliko ya mwanamke. Mwanamke badala ya kusikia kupigana, husikia kupiga kelele. Sidwe, neke, guku, kavuitasi jui, kakashuiga toye. Mwanaume badala ya, mwanaume hasiki kuongea, anasikia kufanya hasara. Ni kukuro kwewe. Boo! Wanawake kitabo, kile kitabo kwa ni mudo? Unasema, haya baba! Halo. Na ule amepiga kelele sana, piga gumi moja ako chini. Toa! Umeniua, umeniua. Kuna mama moja alikuwa anakaa hapa nyuma. Akapita akambia, "Bishop, nenda kwa polisi kwa nini? Mume wangu ameacha ndugu yake kwangu." You know what it means? Sini hatari sana huyu umuache na ndugu yako mkubwa rumu ni moja. Analala hapa, ndugu analala hapa. Tuoge ukweli. Huyu ndugu yako akitaka kushika huko kwa nguvu, si atamweza? Mwili wa mwanamke kuna nguvu huna. Praise God. Na mke asipotunzwa kiasi fulani ni shida. That's why wamesema kwamba unapokaa na yeye hii hali ya kwamba mama, the only thing wa mama mnatushida na mulipewa ni mdomo. Hapo pokeeni sasa hiyo A+.
mama kai. Waweza fikiria mama anaweza lipua kaya isizi akiokea atarana hey! Mwambia sasa lipua hiyo ton hakuna kitu, lakini hewa anaharibu nini nini anaharibu. Inambi, na kama mume wewe ni mwepesi wa kukasirika, doa yako itaanguka mape. Mwanaume ambaye anakaa na mke wake na akili huokoa doa. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Bible pia nasema ukakaa na mke kama mrithi pamoja na wewe wa neema ya uzima. Sisi ambao tumeokoka, kaa na mke kama mrithi wa neema pamoja na wewe. Hiyo itasaidia sana. Ukikaa na mke kana kwamba yeye si mrithi wa neema pamoja na wewe, akae mbali. Akae nini? Mbali. Yet kwa kitanda sex unafanya na yeye. Sometimes you wonder. Wewe umekuja, tumekuheshimu, uko hapa. Mke wako amecha kule nyuma. Na kwa kitanda ni yeye anakutosheresha. Kwa nyumba ni yeye anajua mambo yako. Inikizo ukigojeka ni yeye atakuosha. Si ni kweli? Wewe Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jeroge, habari yako? Kwa kanisa huyu kama dia na wewe ni mzee anakusafu gari. Mama Kamau unamwacha kule nje. Huyu kigojeka atakuosha. Huyu amezaa watoto wako. Watoto wako hawawezi kuita umamu. So, sometimes unakuta kuna wadugu, kuna wamama kanisani unaheshimu sana kuliko mke wako, and yet mke wako ndiye alizaa watoto na wewe. Na mke wako ndiye hutuza hawa watoto. Na mke wako ile we, ile nyumba inaitwa yako. Wacha sasa hapa. Kule kunaitwa kwako, yeye ndiye ukaa. Tukisema tutatembea kwako, ni yeye tutakuta. Sasa ukiweka gapu kubwa sana katikati yako na mke wako, kuna mahali hakuna mtu atakusaidia isipokuwa mke wako, and yet unweka bali. Biblia sema kana mke wako kama mrithi wa neema pamoja na wewe. Semeni amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Haya. Na pia nasema hiyo namba, aha, namba 7. Ili kuomba kwenu kuzizuiliwe. Sijikawa mnajua kwamba mkikaa vibaya na mke, kuomba kwenu kunazuiliwa. Niliwaambia story ya pastor wetu mmoja wa Gedorai. Aliamuka. Na ni vizuri kama nyinyi wahubiri mwe very careful. Brother ulikuwa wewe ukatabiri. Asubuhi ndio utakuta huyu na pia nakara mpole. Ndio kama kastana kangu kamechafuka, akambia, "Kuja hapa." Nimekumbuka. Na ni, we, na ni asubuhi ambao najiandaa kusema Yesu anarudi. Viwete watembee. Naye amekumbuka. Nimekumbuka. Tulipoana kuna mahali unichuna kai. Wewe tangu nioe hujaenda kwetu. Hiyo wewe, hiyo mjadala ameleta sadi asubuhi, umebaki wana wa ukatabiri. Habari yenu, praise God. Hallelujah. Sasa lazima uelewe. Hata kama mama huna ubaya na yeye, shetani anamtumia. Na huna ubaya. Lazima ujue vile utakaa na mama kwa hekima. Sasa huyu alifanya ayue mama hata kama nimeomba sana na nimejiadaa kuhubiri, kukudhara nikahujia, nitakuchapa na nikahubiri. Haleluya. Twa! Pokea katika jina la Yesu. Twa! Amen. Na leo nitahubiri na nene kwa lugha. Chidwe. Haleluya. Wacha aende kanisani siku hiyo. Kwa stage kukawa na mwenda wazimu amepagawa vibaya. Vijana wakasema pepo kama hii hufukuzwa na mhubiri wa Apostolic. Wacha worship iishe.
mogoroki akaletwa. Do you know, pastor, bereni mapepo ikija, nguvu ya Mungu inuka ndani yake. Siku hiyo mcha ule mwenye kichaa angemwangamiza. Pastor alikosa nguvu kabisa, akakosa nguvu. Ilibidi abie mama tusameane. Sasa hiyo ameambia kabisa, muabudu kidogo damu ya Yesu, tusameane. We niki, unajua wa mama nao kiinama hivyo ndio nasikia kukutesa nini, wananiambia tusameane. Tusameane, rudia tena, tusameane, inama kidogo. That's why Bible says, kaa na mke wako kwa he, na ukae naye kama mrithi wa neema pamoja nini na wewe, kwa maana kuna mahali utafika, hata mama kuna mahali utafika, hata uende wapi huwezi faulu kama hutakaa na mume wako kama mrithi wa neema pamoja na wewe. Si mimi mahubiri? Kuna wazazi sema mama sina mbaya, wewe enda. Unazunguka China, unazunguka wapi, unaisha. Na hana ubaya. Kwa maana uliheshabu mume si mrithi wa neema pamoja na wewe. Inakuletea shida. Mbarikiwe sana. Ili maombi yetu isifanya nini? Izizuiliwe. Hiyo kitaka kuisoma mara kwa mara, unasoma Petero. Hiyo ni Petero wa kwanza 3 aya ya 7. Inasema kadhalika ninyi waume kaina wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi maombi yenu yasizuiliwe. That's very important, that your ministry and your prayers will not be hindered. Bwana awabariki. Hiyo mmeshika? Haya, tuendelee sasa. Mke hupenda mume anayeongoza doa mpaka inapata muongozo. Doa ni maisha, na doa sio sex peke yake, ni njia ya maisha. Na kama doa ni njia ya maisha, mke angetaka mume anayeongoza doa mpaka inapata muongozo fulani. Nirudie tena. Mke angetaka mume anayeongoza doa mpaka inapata muongozo fulani. Hebu niwaeleze kitu. Bereni ulikuwa unakaa kama kijana kule Kayole, ulikuwa na njia yako, si ndio? Bereni ulikuwa unakaa kama msichana kule Dadora, ulikuwa na njia yako. Haya, ukishaungana na mume wako, hiyo maisha ya watu wawili inataka iudiwe muongozo wake. Do you know, ni watu wengi wameoana hata miaka 20 na doa ingali haijapata muongozo wake. Unapata mke anakaa na ule muongozo yeye anafikiria. Kwa maana even baada ya miaka 10 doa haijapata muongozo wake. Na hii kitu hufanya hivi. Let me do something. Mke atakiwa kikaa hapo, awe anajua, na hii doa yetu, najua kile tumekubaliana na mali tumefika na muongozo ambao tuko naye. Kuna maana mume aongoze mke mpaka doa ipate muongozo fulani. Muongozo fulani. Bwana asifiwe sana. Na mimi naomba wazee mlio hapa, hata wale young couples, jipe moyo. Ngangana mpaka maisha ya doa ya nyinyi wawili iubike na ipate muongozo fulani. Kwa maana roho ya Bwana hawezi fanya kazi mahali hakuna muongozo fulani. Nyumba ikishika muongozo fulani, utaona hata watu wengi hutajirika haraka. Kwa hivyo mke anataka mume anayemuongoza katika doa mpaka hiyo doa yao inapata muongozo fulani.
Haya. Jambo lingine, mke apenda mume anayekula chakula yake. Husband who is available to eat and appreciate her food. Available to eat and appreciate her food. Wadada, nimegudua kuna wadada wengi, sijui ni malezi au nini. Kuna wale hawajali mume anakula nini. Kuna wakati usipokuwa careful, unaweza pata huu ni mke hajali sana. Why am I saying so? Kwa maana si mara moja au mbili nimepata wanaume wa miaka katikati akikwambia yeye amejipanga mambo ya chakula. Kwa maana hata kipeleka nyama nyumbani au kwa fridge, mke hajali sana utamu, wema, ufasaha wa kupika. Studio wa mama, kwa fridge kuna kuku, kuna ngombe, nini ingine sungura. Na hujali sana vio napika, hujali. Wanaume, na mimi ni mwanaume, the more tunazeeka, the more we are choosy. Mimi nikiwa youth, ukiniwekea kiugali tu, puu! Sukuma wiki hapa hata haijaiva. Ndio nasikia kuna vijana sema kile hakuli tu ni mawe. Ate kile tupe yangu hizi shiaga ni mawe tu. Lakini miaka yetu sasa mimi, sisi ni wakupeperezwa. Chiadili saa zikia naniletea matuda. Saa hili nimekuwa Githurai, nikaletoa matuda, nikaangalia, nikashinda kukula. Sina mudu wa kukula. Miaka yetu, you know why? At our years, saa hii mkiniona hapa, ile mawazo niko naye imezidi. Mawazo niko naye, nikikwambia yale mambo napanga kesho, next week, next year, you can imagine. Nimesimama hapa na already mjengo wa 10,000, na vile watu watakaa na vile kutakuwa already kwa kichwa na jiunda. Are you understanding now? Bwana sio sana. Bwana ainuliwe. Alafu ninafikiria familia yangu miaka kama 10 ijayo. Kuna mijengo afa nataka kujenga ya family. Nijenge nyumba kama ya ghorofa 10 nikiwezekana. Ndio nikizeeka na nishinde kushika mic, nitakuwa nakaa tu naangalia account pesa inaingia. Si mtu fika miaka kama hiyo. Nafikiria. Ninachora hiyo. Nachora ya kanisa. Sasa mtu kama huyo, sasa sigi unakuta unafikiria. Tena napigana shetani kuliko nyinyi. Unasikia mtu anakuja ananiambia bishop, niliambiwa nikuue kwa sababu ya 10,006. Unajua hiyo si vita rahisi. Sasa mtu kama huyo utapata saa zingine. Saa hii nimesema niwekewe chai, ile mudi niko naye ni chai ya majani bila maziwa. Na staki maziwa. Wakati wanatafuta maziwa, mimi staki. Hata nimemaliza, leta ingine. We utafukuzwa shule. Nini ilikuwa hapo? Chai bila nini? Utakibia? Embu nione. Iyo ni ya kuamua, kumuamusha abarikiwe. Haleluya. Sasa kilo sikia kukunywa maji. Wande ni ingia jubani kabia mama. Na sija fuka, sisiki kukura. Natao kunywa tu maji grasi bini lale. Sasa, the more mume wako anazidi kuwa na mabenka wa akili. Ile chakula ulikuwa munaweka ati tubo, kile hezi yaka ni mawe. Iyo ili, siku hizi hata dizi na zakatia kwa tubo. Nimeapa hadi nikaikuwa chakula kasema istaki. Hii nyama kuku staki. Ni mbuzi staki. Hii ni samaki nimekaa bili. Na miaka kama 20 nimepita. Tukapitia hapo miguu tatu ya kuku. Samaki sijui ngapi. Ukiwa nyuma yangu upati kitu. Siku hizo kwa nyuma yangu hata wewe ndio utafaidika. Naweka tu mboga na kasupu na acha. Sasa kama ungetaka mume akule chakula yako,
nawe tengeneza mamawili. Tengeneza chakula ambaye inavuta tubo na mapenzi. Uzivute tu tubo. Vuta tubo na mape. Improve your cooking. Tena tengeneza mazingira ya kukula. Kuna mzee akiingia kwa nyumba naangalia pale kuna diaper. Pale kitanda ni vile tu mlikuwa fanya. Na jana mlifanya sex mara 10. Kitanda vile tu mlichafua nganga iko tu hivyo. Socks zimekaa kwa door sijui kibili. Huu mzee anaona vyema aende kwa hoteli apumzike. Na anaona waiter wa hoteli ni msafi kuliko wewe. Na anaona vile uko mchafu na ujumbe nakaa ni kama chakula yako itafanya awe na food poisoning. How comes mume anakula chakula na tube inaharibika? So mke apenda mume anayekula chakula yake. Nami niwaambie, mke anayependa mume akula chakula yake ni mke hakika anaandaa chakula ya mume. Si kutupa tu mayai huko. Matubo. Na kitu kingine ati unamwaga juu ya so. Roiko. Watu wengine kama sisi sitaki kuona roiko karibu na mimi. Najua hiyo ni chemical. Staki. Kama ni nyama, ni nyama original. Staki mambo mengi. So ni vizuri mpaka unasikia sitaki kukula anywhere else. Nataka nile nyumbani mke wangu ndiye anaelewa tubo yangu. Unataka mume wako awe akijivunia wewe. Sema my wife understands my eating. Badala sasa siku hizi imekuwa hivi. Mzee anaeleweka safari pako hotel breakfast huko kuliko kwako. Alafu nasema unajua mzee hakutaki kwa nyumba. Unajua kuna mama uniambia hivyo. Lakini ukiangalia hata vile umevaa hujaoga. Ndio mzee unajua siku hizi harai na mimi. Lakini unaangalia huu mama siku mbili hajaoga huu. Unasikia nanuka. Meno shida. Tumiguu na shidagwa na maji ni ya kajo. Hata kumwagia miguu maji kidogo. Ukiniambia mzee hatulii kwa nyumba, saa zikiwa unashidwa kama uko hivi na uko mbele ya watu hivi. Na je kwako na bedroom na choo ya kwako, mzee ataenda hapo nje kwa kiosk. Asome gazeti mpaka jioni. Anasema bishop uliambia wazee wavumilie, sasa avumilie akufe. Kabla haja kuoa nyumba yake ilikuwa safi. Alipokuoa alikuachia nyumba. Hakuna mume huoa na hana kiwango cha matarajio yako naye cha usafi. Si ni kweli? Yes. Na nyumba kupangwa. Sasa nashidwa. Unajua kuna wanawake wako nje sana mpaka unashidwa. Kwani ni dada alikuwa dugu 3/4 na mke 1/4. Anaingia kwa nyumba kwake hata haigi kitchen. Anakaa kwa sitting room, anawekea miguu juu. Anauliza kama mwanaume nikiburugete, mumepika nani kwake? Mimi nikiingia niulize mumepika nini? Yeye ndiye anauliza. Mnaweza hata wawili, mumepika nini, mumepika nini? Pako na shitwa. Badala ya aingie jikoni arekebishe. Mumepika nini? Alafu ako kwa kiti amekalia, msichana wa kazi ndiye anakusafu. Binti yako mdogo ndiye anakusafu. We. Ati ni wakati wa neema, mzee haulizi, ni wakati wa neema. Hiyo neema hatukutaki hizi wazee. Ai. Wewe, habari yenu? Bwana asifiwe. Mlikuwa muondoke saa moja. Na watoto na nyinyi yote. Na hata saa 2 hujaamuka. Watoto hawajaoga. Mzee huyo kama ni manager. Manager. Unakuta mzee kama ako na biashara anashindwa kukuingia.
kwa maana tabia yako kama itategemewa hiyo bisha itaaguka. Kwa hivyo sasa wa mama, upgrade yourself. Kama mume anataka chakula yako ya kupika, we na kule kwingine pika chakula ambao inaweza kulika. Kama ni sex, weka mwili kwa njia ambao hiyo mchezo inawezekana. Kuna wano nakuta mzee afanya sex na wewe, lakini unakaa sana bila hata kufufuka. Ni kama ulikufa. Unakuta kule ni flat kama gita bai na key. Pup pup gai kotarao kila ni key. Hata kama hii kazi ni mzuri, hii ya mama ambao umekaa hapa dakika 30 na amuki. Nasio atareka kudiri hata wewe. Dina bere kinya. Ndio kila. Sasa quad sex, we quad sex ni boxing, ni round 13. Heavyweight, heavyweight. Kama Muhammad Ali. Weka mwili wako kwa njia ambao ni chakula ambao inaita mume. Amen. Mnaniangaliaje? Si mnajua vile mna mume akikulalia mikono weka hivi kama Yesu amesulubiwa. Anajua hapa sitakikani. Natakiwa nimalize. Anakwambia umemaliza nilale. Unaniambia Bishop nampeaga. Hicho si kupewa, ni kupewa chakula ambao inaleta appetite. Sina ubaya. Mbarikiwe. Mbarikiwe sana. Mnajua vile mnafanyaga. Nitaona. Bwana ainuliwe. Haya, tumesema mume pia anataka, mke anataka mume anayemuelewa sana. Ni vizuri ukioa mtu uchukue muda wa kumuelewa ili usije ukakwasika. Nirudie tena. Ni vizuri ukiolewa na mtu au uoe mtu uwe na muda wa kumsoma. Usije ukatarajia mambo ambao hakuna. One day nikiwa bishop wa kanisa, kuna bishop moja nilitaka afanya kitu. Mzee moja akaniambia kuja hapa Askofu Gatimu. Hii mambo ya kutamani huo bishop akusaidie ni kama kuchukua doo uende chini ya ox degwa atupate maziwa. Atuchukue doo uende chini ya buu. Itakuwa kinene. Can a bull produce milk? Aniambia bishop, old bishop ni mkubwa kimuona lakini hiyo ni idea kwa dreiria. Usipoelewa mtu wako vizuri, one day utaenda na door ukute mtu wako ni bull, hakuna mazi. Elewa ujinga wake na hata usimwambie. Elewa hata malezi yake, ujue huyu katika malezi mali ametoka kuna kaujinga au kawelevu wako naye. Na ujue vile umeelewa. Kuna mambo utaelewa ya mtu wako na kwa njia fulani ibadilike, na kuna mengine ni ya maubire itabadilika, itabidi ukae nao hivyo. Na ujue mwenye niko naye ni wangu wa aina hiyo. Full stop. Lakini kuna watu wajinga. Nataka kuelezea ujinga. Ukiona mwanamke au mwanamume amekaa the same way all the years ni mjinga. Mtu hubadilika kwa njia tatu. Njia moja inaitwa kukomaa. Lazima ukomae. Mtu hubadilika kwa njia ngapi? Tatu. Lazima mama wa miaka 10 kwa doa asifanane na mama wa miaka 2. Umekomaa. So kuna watu napata hata afadhali wakati ulimuoa. The more mnakaa na yeye, the more anaharibika na kuwa mjiga. Ulipomuoa angeamuka mapema.
Mukiwa na miaka 10 na ndio mko na biashara, ndio na raha zaidi. Mtu ukoma. Praise the Lord. Na niwaambie hivi, jaribu juu chini kubadilika katika doa. Kwa maana doa inadai ubadilike. Sehemu mingine mtu ubadilika ni akili. Akili ya mtu lazima ibadilike. Usizoee kukaa tu vile umeubwa. Utakuwa mzigo. Ukijirudia utakuta kwamba wewe kawaida hupenda kulala sana. Hiyo kulala sana haitasaidia doa ya mtu ambao akona watoto watatu. Hiyo doa itakuwa na shida. Watoto watatu itabidi ukibie bio na wao. Ukibie kabisa, wakiamuka umeamuka. Breakfast wakikula uko na wao. Mnaomba na wao. Mahali wanasomea wanakibia. Yes. Ulipoolewa huko na mtoto, speed ilikuwa kidogo. Watoto watatu, kama utakibishana na wao mpaka ujue tabia yao, ni shida. Lazima uwe na juhudi ya kiakili. Bwana sio sana. Sehemu nyingine mtu ubadilika ni usemi. Usemi. Lazima ubadilike katika usemi. Ukipewa hii mic, kuna mambo ulikuwa unaongea wakati uliolewa huwezi ongea. Unasikia saa hiyo ukiongea ni aibu. Area nyingine mtu hubadilika kabisa is methodology of doing things. Method ile wa unit ulikuwa una, yani method hata like now ile nyumba nakaa, zile vitu nilikuwa nao tukiingia, utaona nyingi hakuna. It's not an issue of money, it's an issue of change. Bwana inuliwe sana. Mabadiliko ya ine ni mabadiliko ya uhusiano. Utagudua, kwa maana mume unaokaa naye ni bishop kama mimi, lazima ubadilike ukielekea upande huo. Kwa maana mke unaokaa naye sasa amekuwa mwanabiashara, amekuwa ticha. Unitacha. Eh? Kwa maana sasa unajua kuna kubadilika ukielekea kwa mpenzi wako. Kuna mambo ninaona itabidi nibadilike ili mwenye ninakaa naye tuzidi kukaa. Kuna video sipobadilika utakuwa mzigo. Ulipoolewa ulikuwa kasichana self-centered. Ulikuwa na utoto, kila kitu ni chako. Tabia moja mtoto, kila kitu ni cha. Umeipea mtoto pesa wakati wa fundraising, akifika hapa anakataa kunipa, anataka nimpe na kalikuwa katoe. Kuna mtu akiolewa ana na utoto. Utoto gani? Wewe ni mtu wa kupokea. Kuna mali doa itadai utoe mali yako. Ulipoolewa ni kudai. Nipe pesa ya supu, nipe pesa ya bla, nipe pesa ya pad, nipe pesa. Let me tell you mama, kuna mahali doa ifika, ukiitisha mzee hivo, anasikia no, nimechoka. Kwa maana najiuliza, na je nikiwa mremafu, na je nikikufa. Ukiolewa, utoto wa kuitisha, sawa. Lakini baada ya miaka kama 5-10, mume akitaka kuona kwamba utoto umeisha na sasa unatoa. You contribute. Maturity involves contributing. Unasikia, singetaka iwe kwamba mume wangu ndiye analipa school fees peke yake. Singetaka iwe kwamba mume wangu ndiye analipa loan, mortgage peke yake. Singetaka, ningetaka kuwa contributor because mtoto ndiye hupokea miaka yote. Kama wewe ndio umeolewa miaka 20 na ungali every day ni kupokea. Unakuta kwamba you don't contribute. Na saa zingine ukiwa na pesa kwa account, afadhali ya mzee ikauke na akope mpaka aumie yako ulalie. Ungali mtoto. Mtoto ndiye hudai kila wakati. Bwana asifiwe. Bwana sana.
Bwana sio sana. Ukielewa mtu ambaye mnakaa na yeye, kuna wakati atakusumbua. Na hata kama dada ninakuelewa na mimi unanielewa, si vizuri unielewe na nikae the same way. Naweza kuwa mzigo. Naweza kuwa mzigo. Jia tano ambao mtu ubadilika ni masomo. Hakuna mtu hasomi. Hata kama sio shule, mtu husoma. Hali, seminar, exposure. Sasa zingine mtu utembea boutique, unatembea supermarket, unatembea, unaona muundo mpya wa vitu. Unakuwa unasoma kwa kuona maendeleo. Sahani zimetokea zingine. Siku hizi TV zimetokea ambazo sio zile tulikuwa tunakaa kama hii box. Mtu usoma na kuona. Exposure is very important. Na Mungu awabariki. Another area mtu ukoma na basita ni value. Bereni haukuwa unajua value ya maisha vizuri. Siku hizi baada ya kuzaa watoto unajua gharama ya uhai. Hutaki mchezo. Bereni ukipita mtu hivi hivi una shughuli, hata hukujali mama yako, hukujali baba yako, hukujali anything. Mtu akisha kuwa mama amekoma, mzee amekoma, una change of value system, value. Bereni ukeshika 10,000 unakula ovyo ovyo. Siku hizi unakumbuka una watoto, una mke, una stima ya kulipa, una maji ya kulipa. Kwa hivyo value ya pesa imekuwa juu kidogo. Amen. Uko pia na value ya masaa. Lazima uwe the speed. Una masaa ya kazi, una masaa ya watoto, una masaa ya maombi, una masaa ya kwenda ibada, una masaa ya kwenda biashara, una masaa ya nyumba, una masaa ya kwenda kushukia watoto. Ili uweze kukomaa, you must have value ya masaa. Kwa maana masaa yako lazima iwe distributed na we, kwamba nyumba iliyoongezeka kila sehemu inakupata. Otherwise, kama una speed ya management ya masaa, utaona unaweza tu. Kuna watu anaweza tu kuvaa nguo yake. Wengine Michael na wazee, mama akizaa mtoto wa kwanza alikuacha. Mtoto wa pili alikuacha. Ilikuwa aongeze speed kwa maana nyumba imeongezeka. Si ni kweli? Akakosa speed, akakaa vile alikuwa anakaa kabla hamjazaa. Sasa shida iko hapa. Mume ameachiwa ajiangalie mwenyewe, au msichana wa kazi au ajipange. Anaona kabisa kuna shida. Ongeza value ya masaa. Kama doa itaendelea kuwa ya maana. Now, hebu niseme tu kwa haraka, mke anataka kujua kwamba anatabuliwa. Ni vizuri ukikaa na mke, wacha ajue anatabuliwa. Ukioa mke na katika familia yenu haheshimiwi, haujasema na mdomo, udi ya mke wangu, sometime inakuwa shida. Anyway, wacha tu akasema kitu kingine. Now